Okay, sehemu ya kwanza tuliweza kuishia hapa. Wakati binti Agnes anatoka nje, aliweza kukutana na bibi hapa. Sasa bibi anamuliza we nani? Na yeye anamuliza we nani? Mimi unaniuliza tena mimi? Kama angalia hapo akasema, kumbe ni mwanamke uliyetoka kijijini niambiwa na mpenzi wangu akashia zake. Anakuja mlinzi. Anamuliza, "Huyu ni nani?" Mlinzi anasema, "Huyu ni girlfriend wake na Asha." Girlfriend wake? Ah, ndio anavyovaa hivi. Mbona kama mpuzi? Aisha zake huko. Upande wa pili hapa tunamwona mama yake Asha anacheza balaa. Sasa upande huu ni kwamba mama yake anatakiwa aondoke. Sasa hapa Asha anasema, "Mama, acha kucheza cheza, unacheza mno shida yako. Hivi unacheza nini?" Mama anasema, "Mimi nimefurahi kwamba nyie mmefunga ndoa na tena ndo nilikuwa nakihitaji hiki. Unajua sio muda mnaletea mtoto. I say, yani nafurahi balaa." "Ah mama, usiniambie kwamba unafurahia kwamba mimi nizae na huyu binti." "Eh, so ni mkeo tayari na ulishinda kujitambulisha. Kwa mimi lazima nifurahi na nitawaacha hapa. Nahitaji mtoto ndani ya siku tatu tu." "Sawa, hapa nahitaji mtoto ndani ya siku tatu." Basi Asha simu ikawa inaita hapo. Anamwambia, "Mama, hebu ngoja nikapokelee simu." Kweli Asha kaenda kupokea simu huko. Akampigia simu kaka yake akasema, "Kaka, ndio hivyo, mimi mke wako nimeshaenda kukolea huko. Nimemwoa tayari, nimekuletea huko. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa." Sasa bwana kaka yake kumbe ni mpenzi wa yule bibie pale. Kwa hiyo kumbe huyu jamaa alitumwa na kaka yake kwenda kutoa mali na kumuoa awe kama yeye, yani kumwakilisha. Lakini sasa kumwakilisha kwake ni kwamba mama anajua huyu mshikaji ndo anayeoa na mama amefurahi kinyama hatari. Anaambia, "Ndio hivyo, fanya haraka bwana. Wewe shule gani unasomaga miaka yote? Nitakuja kumuoa huyu mwanamke ukweli kweli." "Eh, mzigo unaitwa wife for Johnny. Ingia kwa description hapo utaona mzigo mwanzo mwisho." Ana kuna wengine wanaendelea kusema kwamba tunawadanganya. "Nenda kwenye huo mzigo, tazama mwanzo mpaka mwisho afu uone fanya likapo hapa ni cha kweli ama cha uongo." Haya, mshikaji kakata simu kasema, "Yaani wewe endelea kukaa huko huko. Mimi mke wako huyu mimi ananipa shida bwana." "Ah. Okay, unyama unatuleta huko chumbani kwa bibi hapa. Mimi anawasiliana na mpenzi wake huyo ambaye anaitwa John. John anamwambia sio muda nitakuja." Mimi anasema, "Tafadhali, unaweza kaja mapema kwa sababu mimi sasa hivi mama ameniambia nipate mtoto. Unataka nipate mtoto na mdogo wako? Hebu fanya haraka uje bwana. Mimi nakusubiria hapa, sawa kipenzi? Eh. Hakisha unanitumia zawadi, kila kitu unaniletea." Unyama unatuleta asubuhi mapema hapa. Tunamwona mama yake Asha anaondoka zake. Basi hapa Asha anamsindikiza, anamtoa na mabegi, "Mama, mama leo ndo anaondoka." Baada ya muda kidogo kupita, tunamwona mshikaji ameshamsindikiza maza ndo anarudi hapa. Ghafla kuna mlango na gongwa huko. Anaenda kufungua, ni nani anayegonga huyu? Mshikaji anamcheki, ni bidada. Hasa bidada hapa alikuwa ameenda sokoni. Anauliza, "Mama yuko wapi? Maana alikuwa ameniagiza hapa mizigo." "Ameondoka?" "Eh, mama ameondoka bwana." "Hasa mbona hajaniaga? Ameondokeje bila kuniaga wakati alinituma mfuko? Na hii ndio hii nilikuwa nimemletea hapa." "Ah, usijali, mimi nimempatia kwangu. Kama alikutuma mfuko usijali." "Ah, ibidi tu agani. Sasa anaondokaje kimya kimya hivi? Kwa nini anafanya hivi?" "Ah, tulia. Unajua nini? Shemeji, yani hebu tulia bwana." Hasa kumbe michongo yote hao wili wanaijua kwamba huyu sio mume wake na huyu sio mke wake. "Eh bwana, hii hatari sana." Hapa jamaa anasema, "Mimi bwana nataka nimlete mchumba wangu, kwa hiyo hebu tulia bwana. Ndio maana mama nimemharakisha kumtoa hapa, maana angemuona angechukia." Bidada hapa anacheka tu anasema, "Sawa." Basi Asha kampanga vizuri huyu bidada kwamba nataka nimlete mchumba wangu. "Eh, mama angeendea kukaa hapa angeenda angeweza kunimind. Kwa hiyo ndio hivyo." Okay, baada ya muda kidogo kupita tunamwona mshikaji ameshamleta mchumba wake Agnes. Agnes anamwambia, "Kwa kweli umefanya uaminifu mkubwa sana. Yaani siwezi kuamini." Jamaa anasema, "Ndio. Eh, si unajua tena." Agnes anasema, "Unajua nakupenda sana Asha Raymond. Yaani hususan nikikaa mbali na wewe naumia." Na mchiza anasema, "Pia nipe basi dodo hilo." Basi bwana wakati anapeana dodo akasema, "Lakini unajua sio vizuri kufanya hapa mbele. Umo kuna shangazi yangu ambaye ni mke wa blaz. Kivipi bwana? Tufanye tu. Tuende zao chumbani bwana. Hizi ni aibu." Haya bwana wakaenda zao chumbani huko. Leo bidada amekuja kufanya ngono hapa. Upande wa pili tunamwona jamaa amemletea bidada zawadi hapa. Anamwambia, "Hebu nisikilize mimi. Mchumba wangu amekuja na hana nguo ya kubadilisha. Haya, najua. Lakini pia nimeweza kukuletea zawadi ambayo amenipa mimi, nimeona nikupatie wewe." "Ah, sawa. Kama unanipa haina shida. Hebu ngoja nikuchukulia nguo." "Sasa sikiliza. Hebu chukua hii zawadi kwanza, sawa?" Basi bwana amemletea zawadi. Bidada anaipokea zawadi. Kisha naambiwa kwamba ampe vitenge kwa sababu mpenzi wake amekuja bila vitenge. Basi bwana
Bidada akaenda kutoa vitenge akampatia akasema, "Hizi ni nguo zangu baadhi ambazo nilikuwa nazivaga huko kanisani. Wewe mpelekee tu." Jamaa anashukuru anasema asante. Bidada naye anashukuru anasema, "Haya, mwe na usiku mwema." Naye jamaa anasema, "Poa, uwe na usiku mwema shemeji." Yeah, unyama natoita upande wa pili huko. Agnes anasema, "Mimi nitavaje nguo za huyo aunti yako sijui shemeji yako?" Jamaa anasema, "Ndio mke wa kaka." "Ah, mke wa kaka. Kwa nataka nivae hizi nguo." "Ndio bwana, wewe vaa tu. Kwani kuna shida gani? Mimi sio mchumba wangu kama ulivyokuwa unadhani. Huyu ameletwa na mamangu hapa." "Ah, ameletwa na mamako. Kwa hiyo mamako yeye anataka kuozeshe mke wa kaka yako. Ana akili kweli? Au alikuwa ajui?" "Basi bwana." Bidada na mind kinyama. Mshikaji anasema, "Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe una mind tu kitu kidogo hiki. Mama alishatimka. Kwa hiyo wewe tuna enjoy hapa." "Ah, sawa. Tuna fly. Nani mwenye nyumba?" "Mwenye nyumba ni kaka yangu ambaye ndo mke wake huyo." Agnes ina mind kinyama hapa kusikia habari hizo. Basi bwana, Agnes anaondoka zake. Simu imeita Agnes. Mshikaji anasema, "Sando, mambo gani hayo? Naongea na wewe kisha unaenda kupokea simu. Suzalau hizo." "Okay. Mzigo natuleta hapa. Kuna bidada anagonga mlango. Anaenda kufungua ni Agnes. Mimi namtaka mume wangu, yuko wapi Asha?" "Asha ametoka mara moja." "Ametoka mara moja? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Umdada unaweza kaondoka tu. Unakaaje na mume wa mtu? Wewe jidada jizima ovyo. Naomba uondoke." "Nakwambia, ondoka bwana. Unakodolea vimacho kama chula. Toka hapa." Mimi akaona naye sio mnyonge sana. "Nijibu basi. Nimekwambia Asha yuko wapi unijibu." Bidada naye akacheka akasema, "Mungu wangu. Eh? Yaani unaniambia mimi habari hizo? Kabla sijafanya chochote kile, kwanza niombe Mungu, naomba unisamehe kwa kitu ambacho naweza nikamfanyia huyu kinyamkela." "Ah, mimi kinyamkela eh? Kwa hiyo mtu wa kijijini unakuja kuniletea pigo zako hapa mjini? Mimi mtoto wa mjini wewe. Sikilize. Kama unajui kwamba mimi ni mtoto wa mjini." Bidada anataka aondoke, anazuiliwa. Anasema, "Unaenda wapi?" Bidada anasema, "Mungu. Mungu, naomba unisaidie. Uninyang'anye nguvu ambazo ndaenda kumpiga huyu mwanamke ambaye ana nidhamu. Mungu wangu, naomba msamehe tu bure." "Da, vyanake vingine. Cheki vilivyo. Eti siyo nini? Ah, isha zako bwana." Okay, baada muda kidogo kupita tunaona bidada ametulia zake hapa. Anakuja bibi hapa. Anasema, "Wewe mimi nakuuliza, chakula chote kiko wapi? Mbona umemaliza chakula, umepika mwenyewe umekula? Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakula nini mndani? Eti nani mfanya kazi?" Mimi akasema, "Wewe unafikiri mimi ni mfanya kazi? Mimi ni mke wa mtu mama kama ulikuwa ujui. Na mume wangu yuko Marekani, kwa hiyo sio muda anakuja. Acha kujidai kwamba wewe hapa ndio kwako. Kama ulikuwa ujui amekudanganya huyo. Mwenye nyumba ni mume wangu. Mume wako kivipi? Mfanyakazi wa kijijini wewe. Mimi niambie mfanyakazi. Na mfanyakazi. Mimi sio mfanyakazi kama ulivyoambiwa. Mimi ndio mwenye mji au nikupige?" Wewe dada tena kwambia. Mara ghafla Asha kaja. Anamtuliza anasema, "Wewe atulia, una shida gani wewe? Unampigiaje mke wa blaza? Hebu ongea naye huyu kinyamkela. Tena mimi simtaki mndani. Kama vipi aondoke tu. Ondoka mndani kama ulikuwa ujui mimi ndio mwenye nyumba." Basi bidada anamwambia, "Hebu kaa vizuri na shemeji yako huyu na huyu wa kijijini. Muongee vizuri." Asha anamsukumeza huko. Anasema, "Endeleeni kaeni huko huko, tena msinzoe mimi simpiki mtu mwingine." Asha anamwambia, "Hivi wewe unamaindije huyo na wakati ndio mwenye nyumba? Mwenye nyumba kivipi? Mimi ndio mke wako bwana. Kwa hiyo wewe una ndio hivyo, sitaki tena ummind huyo, sawa? Yaani ikipita tena siku nyingine ukimind, hapa uondoke. Sikutaki." "Ah, mimi niondoke." "Ondoke bwana. Kaka sio muda anakuja na hii nyumba sio yangu." Anasema, "Ah, sawa. Niondoke basi, sawa. Mimi naondoka zangu." Bidada akaanza kujikataa na kusepa bwana. Asha akasema, "Ondoka bwana. Mtu gani wewe unaleta viburi mbele ya wenye nyumba? Toka hapa. Kwanza sikupendi kivile yani." Yeah, baada ya bidada kuondoka wamebaki hawa wawili. Mshikaji anamwangalia sana bidada pale. Bidada ana fly zote, yani ana fly barabara. Mchizi anamcheki mapigo jinsi alivyo, ameanza kumtamani shemeji yake. Mimi ana habari ana cheki tu TV. Jamaa ameacha hata kufanya kazi. Moyo umeanza kumuuma kwamba huyu bidada kwa nini nimkatani kamsakazia blaza? Mbona kama ni mlembo? Bidada ameshapoteza moyo kabisa kwa huyu jamaa na sasa yuko na John ambaye hata mfahamu. Basi bwana, jamaa anatamani kuongea kitu lakini ndio hivyo, blaza yake siku ya kesho anakuja. Okay, airport ndio hii hapa. Tunamwona mshikaji ndio amerudi kutoka America huko. Flyover hii. Katoka airport kafika kabisa huko nyumbani kwake. Jamaa ameshampokea tayari na anamkaribisha anasema, "Karibu. Huyu ndio John. Ndio mume wa yule dada hapa mimi. Anacheki mazingira yako bomba kabisa. Miaka 10 hayupogi huko Nigeria." Anafika anaangalia tuzo zake yani. Anamwambia, "Ah, I see. Mdogo wangu umeweza kuweka mambo sawa. Vipi? Mchumba wangu yuko wapi?" Basi bwana kaka hapa kuendelea kupiga mastori. Jamaa anasema, "Kwa kweli nikumisi mdogo wangu." Ghafla mimi anaingia. Mimi anashtuka. Mbona kama John huyu? John anakimbia kumpatia. Ah, walikuwa akicheza pamoja huko kijijini. Anamkumbuka sana John. Walikuwa wapenzi. Lakini sasa mama, yeye alikuwa ajui. John anasema, "Mimi mbona umebadilika sana?"
flaza kutosha nini, basi wanakumbatiana. Yani siamini mpenzi wangu kama umekuja. Miaka mingi nimekusubiri na huyu hapa ibidi kidogo anioe. Utakunioe? Hapana bwana. Mimi nilishaongea na John. Nisingeza ukoa. Basi wanakumbatiana bwana. Flaza kutosha. John anasema kika umeweza kubadilika. Nimebadilika. Nawe pia umebadilika. Kwa Marekani hujapata mzungu. Asha anasema, jamani na nyie, acheni mambo yenu hayo. Jamaa hapa anasema ndio hivyo. Kila kitu kitakuwa bomba. Okay, sasa jamaa anauliza vipi kuhusu shemeji Agnes yuko wapi? Jamaa kabidi ampe mkanda mzima kwamba mke wako ndo amesababisha Agnes aondoke hapa. Haya bwana, akamsikizishia sauti za kwenye audio alizozirekodi. Jamaa hapa anasema kwa kweli amefanya kitu kibaya sana. Alishindwa kumheshimu shemeji. Da, nakusikitikia sana mdogo wangu. Pole lakini yote ni sababu yangu mimi lakini. Uenda ningekuja mapema, yote singetokea. Ungeendelea kuwa na mpenzi wako huyo. Leo inamuma sana jamaa hapa. Amesababisha ndoa ya mtu kuvunjika bwana. Jamaa anasema, usijali kaka, kila kitu kitakuwa poa. Haya bwana, baada ya muda kidogo jamaa anapokea simu. Kivipi? Mbona mnanipa likizo ya wiki mbili? Sasa hivi mnasema eti nikae siku mbili tu. Mlinipa likizo ya mwaka mzima, nimefika hapa mkasema wiki mbili. Sasa hivi mnasema siku mbili, mimi sioelewi. Na hapa nilipo mimi nimekuja kuoa huku Nigeria. Sasa ndarudije tena huko? Sasa jamaa hapa ameombwa kurudi tena Amerika. Nini? Yaani rudi tena Amerika? Hivi mna akili nyie? Hiyo kampuni mbona sielewi? Kwa hiyo mnataka nije nirudi tena kufanya nini? Nyinyi msema nikae wiki mbili, mara mwaka. Sasa hivi mnaniambia siku mbili. Mnaniambia kesho nirudi. Mbona mna mambo ya ajabu? Mimi mke wangu ndamwachana nani huku bwana? Haya bwana. Mimi mnaninyanyasa bwana. Jamaa anaweza kujilalamisha kinoma. Ameambiwa arudi tena huko Amerika. Okay, leo anakuja kuzungumza na mdogo wake, anasema sijui itakuwaje. Wananiambia nirudi tena Amerika. Mdogo wake anasema, basi haina shida, wewe rudi kamilisha kila kitu. Alafu kisha kamilisha, utarudi, mke wako utamkuta tu hapa hapa. Wewe usijali, sawa? Unasema nini? Nirudi? Yaani nirudi ni mke wangu nisondoke naye? Kwa nini muache? Hasa jamaa hapa anaogopa kumtoa hapa kwa sababu alishatoa mahali kule, kila kitu kimekaa sawa. Lakini mshikaji hapa analamika, anasema sawa, inabidi nikazungumze basi na mimi. Kama atanielewa basi mimi nitamwacha. Lakini leo inaniuma balaa. Nimekuja tu juzi, sijafanya kitu chochote naye, leo naambiwa nirudi. Ndio hivyo. Wewe unafanya kwa kampuni kubwa. Mshikaji analamika kinyama hapa. Okay, kabidi aje zungumze na mimi. Anamwambia mimi inatakiwa nirudi siku ya kesho. Mimi anashtuka. Unasema nini? Yaani sija enjoy na wewe unasema urudi? Naomba unisamehe tu. Nimepigiwa simu na sekretari kwamba nahitajika. Yaani bila mimi hakuna kitu kitakachoendelea. Naomba nisaidie tu. Ninaenda kukaa miaka mitano. Bidada alichoka. Miaka kumi umekaa. Sasa hivi tena unaenda kukaa miaka mitano. Umekuja tu siku ya juzi hapo. Jamaa ndio hivyo, inabidi tena arudi kazini. Mimi anachoka. Jamaa alimbembeleza kinyama lakini mimi akamuelewa. Haya bwana, jamaa akasema nashukuru kwa kunielewa, ndio hivyo. Mimi akasema sawa. Endapo tenda huko, mimi nitachukia lakini ndio hivyo, nitafanya nini? Ila mimi sitataka nikuruhusu. Mimi anagoma hapa. Anasema, mimi mbona kama umeniruhusu tena unagoma? Unagoma nini? Miaka mitano mimi nakaa huko. Nitarudi tu mpenzi wangu. Naomba nielewe. Mimi anagoma, hataki kabisa hizo habari. Okay, jamaa inabidi ambembeleze kwa kumkumbatia. Akamwahidi kwamba mimi nitarejea tu. Mimi akasema, sawa, wewe safiri tu. Lakini mimi kuja kukuta nimeolewa, utajiji mwenyewe. Mimi nimekusubiria muda mrefu sana. Okay, leo blaza ndo anasepa. Basi jamaa hapa naagwa. Blaza anasema, naomba niangalizie mpenzi wangu, na huyo mimi nikirudi tu nitamuoa. Jamaa hapa anasema sawa, fanya hivyo mdogo wangu. Hakikisha unamwangalia kwa hali na mali. Na kuhusu mama na huko ukweni, mimi nitakuja kumaliza kila kitu. Jamaa anasema sawa, mimi nitakutunzia tu, wewe usijali. Basi bwana, jamaa leo ndo anaondoka bwana. Baada siku chache kupita hapa, bidana analamika, anasema, "Umeona ndugu yako amekuja tu siku mbili ameondoka." Jamaa anamtuliza, anasema, "Tulia bwana, kila kitu kitakaa sawa, wewe usijali." Sasa jamaa kidogo aishaanza kuwa na wivu na huyu dada, ameshaanza kumpenda mazima. Naona siku zinapita, mazoea yameanza kuwa makubwa. Wanapeana vitu vitamu vitamu. Bidada anapokea zawadi kutoka kwa mchizi, naye mchizi anapokea zawadi kutoka kwa bidada. Yaani siku zinazidi kwenda, miaka inazidi kukatika bwana. Hapa bidada amekuja kujipumzisha zake, lakini ghafla mchizi anamfuata chumbani. Anamwelekeza, anamwambia, "Leo nitamani tutoke wote out. Unajua mwenzako naumia." "Unaumia kitu gani? Tutoke out kivipi?" "Nitaka tu tutoke out, si unajua tena mimi service na mpenzi." Ndio hivyo. Bidada akasema, "Wewe una akili? Mimi nitoke na wewe?" Jamaa anacheka tu. Anasema, sawa, basi hebu ngoja nikakuandalie kila kitu, baadaye tutatoka out." Wakakubaliana hivyo bwana. Bidada ameanza kulegea mdogo mdogo. Jamaa anatulia hapo chini, amwelekeze hisia zake. Akaanza kumfungikia hapo.
akamfungukia hisia zake zote, lakini bidada alishindwa kumuelewa. Okay, leo siku nyingine tena bidada anaenda kufungua mlango. Mshikaji amekuwa na mawazo balaa. Bidada anashangaa, mbona umebadilika sana? Yaani jamaa sasa hivi ameanza kunywa pombe, yani yeye na tungi tu. Maana Agnes ndio hivi aliondoka, alafu na yeye tena ndio anataka olewe na kakake mazima. Hasa mshikaji alishaanza kumpenda. Kila kimtupia saundi bidada anakataa. Leo jamaa ametoka amekunywa pombe vibaya mno. Shemeji yake anasema, "Nini blaz? Mbona kama una matatizo, umefanya nini?" Jamaa anasema, "Mimi nakupenda, yani nakuelewa balaa. Hutaki kunielewa shida yako. Mimi nishakwambia, kaka hawezi kuoa, amepata wazungu huko. Kivipi bwana? Mimi naenda kumsubiria." "Ah, unaenda kumsubiria kitu gani? Mimi nakupenda." Haya bwana, bidada anashangaa tu. Okay. Okay, hapa mshikaji kaeleza hisia zake zote kwa bidada. Bidada anasema, "Ndio hivyo, na mimi nakupenda, lakini wewe ulinisingizia kwamba niolewe na John. Sasa ningefanyaje? Na John ni mtu wangu tangu miaka na miaka. Na ni kaka yako." Basi hapa jamaa anasema, "Naomba tu nisamee kwa yote yaliyotokea. Mimi ndio hivyo nakupenda. Nakupenda bidada." Bidada kuamini. Na isitoshe leo mama amesema anakuja, na kila kitu nimemwelekeza kuhusu issue ambayo tulifanya mimi na wewe kwamba hatukufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo leo amesema anakuja. Mimi anashtuka tu kusikia habari hizo. Okay, mwisho wa siku mlango unagongwa. Bidada anasema, "Ngoja nende nikafungue mlango." Basi bwana anamwacha mshikaji hapa akiwa anakunywa zake juice. Hapa bidada ameanza kujieleza, "Mama, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea." Mama anasema, "Najua tu, hata mimi mwenyewe wakati mdogo nishafanyaga hivyo. Nijifanya nampenda mwanaume kumbe simpendi. Lakini huyu hapa mtoto wangu ameniambia kila kitu kwamba anakupenda wewe, tena anakuhitaji." Mimi anaitikia tu, anasema, "Ndio hivyo, najua kwamba ulikuwa na mtu wako huko mjini ambaye ni John, ni rafiki na mtoto wangu, ni kama ndugu." "Eh, kwa hiyo imekwaje?" "Ndio hivyo, amesema anaenda mjini ananisubiri miaka mitano ndo aje." Mama anambembeleza, "Endelea kuwa na huyu bwana, kwani mtoto wangu mimi anakupenda sana." Mwisho wa siku mama akaeleza kila kitu hapa kwamba mtoto wangu anakupenda nini. Amefunguka mambo mengi sana kuhusu mtoto wake Asha. Mama akaona mwelewe, akasema, "Basi utaendelea kukaa hapa hapa kuficha siri mpaka atakapokuja kurudi Amerika huyo atakuja kukuoa." Maana inaonekana wewe ukirudi kijijini kule watasema wewe uliolewa na mtoto wangu, inakuwaje tena? Ghafla mtoto wake anakuja hapa. Mtoto wake anasema, "Mama, kile kitu kimekaa sawa." Basi bidada ikabidi aende akamkumbatie tu huyu. Yaani waishi kama mume na bwana. Basi hapa bidada anakuja kutoa hisia zake. Anasema, "Mama amekuja kunieleza ukweli kwamba wewe umemwambia kila kitu na mimi naona tuishi tu wapenzi sasa hivi." Mama anacheka, mama ana fly bala. Basi bidada uamuzi wake ni kwamba inabidi tu aolewe na huyo mshikaji kwa sababu yule aliyemwaahidi ameenda kusoma mazima. Atarudi tena. Na tunakuwa mwisho wa picha hii hapa. Mwisho wa siku bidada anakubali kuolewa na mshikaji, na mshikaji wake yule wa Amerika anabaki vile vile kumsubiri miaka mitano, na akija sasa hivi atakuta ameshaolewa. Una nini la kutoa comment hapa? Umejifunza nini kumsubiri subiri mwanaume ambaye amesafiri huko, ameenda Amerika au ameenda daa, wewe uko mkoani anakuahidi kuja kukuoa kisha haji kukuoa? Dondosha comment hapo. Mimi naitwaga DJ Panado, zila kutuliza maumivu. Mchana wa leo tunakuletea mzigo mpya. Wababe wale wale wa Lagos, au sio? Cha.